Ebugwe, Nemadioli, Nende, Iguru, Mramba Bos, Mramba Mrem, Mramba Kandi, Eronda Kuduka, Bezum Gedi de Orna Sina. Wageli bwakufa Catherine, mimi napenda nyama sana. Nikikula mboga sisikii vizuri. Lakini hello Mr. Amos, you are there. Mrembe, the mother was my boss. Mboga sikuli. Lakini baba alikuwa analeta nyama siku moja, alafu Catherine ndiye alikuwa ananiombeaga nyama kutoka kwa baba yake. Na mimi nilizaliwa hivi, na nilikuwa nakaa kwa nyumba peke yako. Nilijua jinsi ya kile nitakula, keveki mimi nyonda samba, keveki nikinda samba. Mpulindi, mwane genda kuku. Catherine was my best daughter. Uyu mwingine hiko tu ni mzuri. Anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best. Alikuwa ananiombeaga nyama kwa baba yake, na baba yake alikuwa kukali. Mbora kandiki. Mimi, jina yangu naitwa Rachel Kasavuli. Usijana ambaye alizaliwa peke yake, na nilikuwa nanyonya kidole changu hiki cha mwisho ndiyo kilinikuza. No mother, no daddy. Na dada ya mama yangu ndiye alinikuza. Wandu wangi, mboleki, nda kuchanyi, nda kuzuganya kuli oboro nende amavere mango teji kuli sanya la kukura. Sandi zanga, kubandu boshe ba uliri kuza lia Catherine. Amos wako being one of them. Nani na mrikogo na isi na sababu. Mungu awabariki, kazi zenu ziendelee vizuri, msomeshe watoto, tutakutana. Catherine was a farmer. Alikuwa analima hapo, ni wapi, hapo kwa njia ilikuwa inaitwa nini? Hapo kwa stadium, hiyo stadium wametengeneza sasa, ilikuwa Nyayo Stadium. Nyayo Stadium. Catherine alikuwa analima hapa. Akitoka kazini, jembe tulikuwa tumeweka kwa nini, kwa mchanga. Akitoka kazini anachukua jembe anaanza kufanya whatever. Na nilikuwa nimepanda hapo mihogo. Atoe mihogo ya kuja nayo tutafanya breakfast. Lead the board. Oh, bandu bangi. Amosi wako. Nduchi kumuhago. Nimefika kwa kando ya nini? Ya shamba. Na wale watu wako hapa wote, mniombe. Tulikaa kama wazungu. Even this nini of mine, my grant. Ilikuwa saa sita ina nini inafanya. Ananiambia, oh, sasa chakula iko karibu huko. Anaanza kuimba. Ndio, naweka chakula ya watoto hawa na wale wengine na wale wengine. Sijui niseme nini. Maneno mengine yamepotea. Oh, wale wamefika hapa,
Mungu awalinde na nyumba zenu, na mulinde watoto, msomeshe watoto. Mupatie vitu vile wanataka. In the name of Jesus. Muniombe, kule mnaenda, yale mengine nitazungumuza Kigoi. Eh? Nilizaliwa 1932. Na niko na miaka ngapi? 90. Yes. Ndio unaona maneno mengine napotea, lakini najikasa tu. Asante. Asante. Eh? Ule mama anaenda kupata mtoto sasa, muite Kasavuli. Catherine. Catherine. Eh?